Kwenye michezo sasa, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imefanya mazoezi ya kwanza kikamilifu alasiri ya leo baada ya kuwasili mjini Bahr Dar huko Ethiopia. Wachezaji wote 22 wako kambini baada ya kuwasili kwa wachezaji 14 leo adhuhuri. Nahodha Victor Wanyama, naibu wake Musa Mohamed, mshambulizi Michael Olunga pamoja na wachezaji wote wanaosakata soka ugenini waliwasili kwa pamoja. Mazoezi ya leo yalifanyika nje ya uwanja wa Bahr Dar ambako mechi ya siku ya Jumatano itasakatwa. Kocha Sebastian Minye anasema muda wa mazoezi ni mchache, lakini Kenya iko tayari kuonyesha Afrika nzima kuwa wanaweza pata matokeo mazuri popote pale duniani. Yes. Good ball, it's perfect. 8-2. 9. Don't take risk in our own Alfred. Okay? No. Rico. Rico. Want to score? Gosh, Gauza.